Nashukuru sana ndugu mwandishi. Leo hii majina yangu mimi ni Abeidi Irondo Ramadhani, mbunge wa jimbo la Singida Kaskazini. Leo hii tarehe 2 mwezi wa 6 2025, Mheshimiwa Waziri wa Afya Jenista Mhagama almaarufu Malikia amewasilisha bajeti yake ya Wizara ya Afya kwa mwaka wa fedha wa 2025-26. Na kimsingi amezungumzia mambo ya muhimu sana kwa mustakabali wa maisha ya Watanzania. Na ukisikia Wizara ya Afya, na maana ni mambo yote ya kisera, mambo yote ya mikakati ambayo inaenda kwa ajili ya mipango ambayo inatakiwa kwenda kutekelezwa kule kwenye maeneo ya afya kwenye nchi yetu. Zile hospitali kubwa za kama vile Muhimbili, zile hospitali za rufaa za mikoa, wao ndio wanazisimamia. Lakini zaidi kuna masuala ya vifaa tiba, madawa haya pamoja na madaktari. Kimsingi wizara hii ni wizara mtambuka, na tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa usimamizi wake mzuri, hasa kwenye masuala ya bima ya afya kwa wote. Unajua hilo ni swala ambalo watu wengi sana wanapoteza maisha kwa kisa tu kwamba hana uwezo wa kujitibu. Lakini suala la bima, lakini pili suala la hizi hospitali zetu, kuboresha hospitali zetu hizi za rufaa za mikoa hizi au za kanda, nalo limekuwa ni tatizo kubwa sana. Kama vile cancer, nimeona miradi mikubwa sana ya afya ambayo kimsingi ilikuwa inatupa tabu sana kama wananchi wa Singida Kaskazini na Ilongero. Leo hii tunayo hospitali kubwa sana ya wilaya ambayo miaka mingi imekuwa ni tabu kwa wananchi wa wilaya ile ya Singida kwenda Haidom mkoa wa Manyara, kwenda Itigi, kwenda hospitali za nje ya wilaya au mkoa kwa ajili ya kutafuta huduma. Lakini hapa tunapozungumza tunayo hospitali kubwa sana ya wilaya, zaidi ya shilingi bilioni 3 na milioni 800 zimewekezwa pale. Sasa leo hii tuna madaktari, tuna vifaa tiba, tuna majengo mazuri ya kutosha. Kwa hiyo wananchi wamepungukiwa na ile adha waliokuwa wanaipata. Na kwa mantiki hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hizo alizotupatia na kwa huduma hii bora ya hospitali ile ambayo ametupatia kwenye wilaya yetu. Lakini kwenye eneo la vituo vya afya tumepata kujenga, sasa hivi wilaya yetu leo ina vituo vya afya 5. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha kwa ajili ya kujenga kituo cha afya cha Makuro zaidi ya milioni 600. Sasa hivi kinafanya kazi. Lilikuwa ni boma la miaka 14. Wananchi walikuwa wamekata tamaa. Lakini hapa katikati Mheshimiwa Rais akatupa fedha, leo kituo cha afya kinafanya kazi. Kina madaktari, kina vifaa tiba, na mama zangu pamoja na dada zangu leo wanajifungulia mle. Hawapati tabu, hawaendi mbali. Lakini hapa tunapozungumza Mheshimiwa Rais ametupatia fedha kwenye kituo cha afya Ngimu, ambalo nalo lilikuwa ni tatizo na ilikuwa ni kero ya muda mrefu kwa wananchi wetu wa Bonde la Ufa. Unafahamu Bonde la Ufa kule hata miundombinu tu ya usafiri ni tabu. Lakini leo hii tulipo, ujenzi wa kituo cha afya ule shilingi milioni 686 unaendelea na huko mwishoni, huko mbioni kukamilika. Nasema asante sana rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan, na tunaposema mitano tena kwa Rais Samia tunakuwa tunamaanisha vitu kama hivi. Lakini haijatosha. Ametupa fedha kujenga zahanati 14 kwenye vijiji mbalimbali kwenye jimbo la Singida Kaskazini. Lakini zahanati zote zile tumepewa fedha zile kwa ajili ya huduma. Tumepata fedha pia kwa ajili ya vifaa tiba, tumepata fedha kwa ajili ya madaktari wapo. Kwa hiyo kikubwa hapa ni kuendelea tu kuboresha maeneo machache yaliyosalia. Kama pale Kinyagigi tuna tuna ujenzi wa kituo cha afya, wananchi wameshajenga kwa nguvu zao jengo la WPD, wanahitaji tu finishing kumalizia. Nimuombe sana rais wangu Samia pamoja na Malikia Jenista Mhagama, waziri wa afya, wanipatie fedha zile shilingi milioni 250 ambazo waliniahidi wanganipatia, ili na kwenyewe wale wananchi nao wapone. Lakini waendelee kutuongeza madaktari, waendelee kutuboreshea mazingira ya matibabu kwenye hospitali zetu hizi ili kupunguza adha
na kuokoa maisha ya Watanzania ambayo kwa kipindi kirefu wamekuwa wakipata tabu. Asante sana.